Na moyo sio jiwe mingi nipunguziwe, na moyo sio jiwe mingi, na moyo sio jiwe mingi nipunguziwe, na moyo sio jiwe mingi nipunguziwe, na moyo we dada, we dada. Samahani bwana. Sio bwana. Mashallah, umebarikiwa sauti kinanda. Usiogope jamani, uko sehemu sahihi. Ah, mgeuka kidogo. Mashallah, umebarikiwa bwana. Ah, tulia kwanza, sauti yako. Ushasoma madrasa wewe? Ah, mashallah, nimesikia toka kule una sauti nzuri kinoma. Umejaribu. Kweli shehe. Sasa unafaa kwa matumizi ya ndani ujue. Kwa sauti yako. We utaniua mimi. Mashallah, mashehe kama sio takaga wanawake kama nyie, mizigo kidogo ile na shule. Kweli eh? Eh bwana. Eh? Umejaliwa. Sasa. Mimi na madrasa. Kwa hiyo kama una madrasa. Yaani wewe kwanza kwa sababu una sauti unafaa kwa matumizi ya ndani. Kama unafaa kwa matumizi ya ndani, inshallah inabidi wewe nikuweke ndani, unipe mambo mazuri, unaelewa? Sawa shehe. Mashallah, umejaliwa. Mimi yani nikwambie tu kweli. Siwapendi watu wa shule. Mimi napenda masharobalo wanaovaa katika. Unazungumzia masuala masharobalo, mwenye sharobalo unanionaje mimi? Hebu muangalia hiki balagashia tu. Unaweza kuvaa katika wewe, mimi napenda masharobalo wale. Unaovaa katika wanatembea. Naweza mimi mwenyewe, si unaona? Naweza. Mambo yangu mimi naweza. Sasa sikia, sikia. Napenda masharobalo eh? Napenda sana masharobalo. Mwenye sharobalo hapo unanionaje? Napenda sana masharobalo kwa sababu nini? Mwanafunzi sio mwezi. Ah, we usiongee hivyo. Mchezo hii ndo mchezo yangu hii. Vipi? Mbona huku nini bwana wewe? Sasa mambo gani huku polini wewe, na mimi kuja kutafuta mboga na kukuta huko. Sasa sikia wewe. Umeenda kutafuna watu wanafunzi wako eh? Ah, sikia nikwambie kitu. Ustazi gani wewe? Watu wewe, ustazi tumesikia stories zako wewe. Ustazi wewe, ustazi kaida yake. Hem, toka wewe shambani kwako hapo, ustazi unafanya mambo gani? Ondoke hapa. Shambani kwangu ondokeni hapa. Wewe sikuuzi wala. Sitaki mimi unuzie ustazi gani wewe, unatafuna wanafunzi wako wewe, tumesikia stories zako kitambo. Ah, sio hata ni tabia. Pengine kwa libia na libia na mimi. Kwani ustazi ndo mambo hayafanyi? Ustazi mambo hayafanyi. Ustazi wenyewe sio na mambo tunayataka.